kutoka klabu ya Roll. Kwa tunawakaribisha sana kuweza kupata huduma hizo hapo ndani. Ningependa kuhamasisha pia kuipata hiyo huduma. Pia ni kuruhusu na nje. Naomba kama mtakuwa na swali lolote mtauliza wataalamu wapo hapa. Tunaomba mnisaidie, kuna wale wazee sana. Ukiangalia miongoni mwetu unaweza ukaona huyu kabisa, hata kama wewe ni mzee, huyu anafaa kuitwa aidha ni baba, baba mdogo wako na kadhalika, bibi na kadhalika. Wale wazee sana tunaomba tuwape kipaumbele, sisikie vibaya, si ndio? Kama umewahi kuwa mzee sana, unaona kukaa sehemu moja muda mrefu na kwa Tanzania na familia, heshima na nidhamu pia kwa wazee. Upendo mwingi tutawasaidia wakae vile yetu wakahudumia haraka haraka, basi wakamwanuzike na wajua wasagagiza waweze kuwaikuwa kisha mbali kaza jeni jawa kia sana, si ndio? Karibuni. Swali ngine nasogea hivi hapo kingapi? Unaviona na batisha? Jibu swali, unaviona na batisha? Unaviona. Batisha na viona. Eh? Unaviona au una batisha? Batisha. Sasa kwa sababu kama zile mbali kama vile hizo una batisha. Na hivi? Kwa mfano. Ngera wa umeiva. Ndio mwanzo kwa nani kwa? Ndio ile shimo sana. Chini yake. Hiyo na haza hii sio mbele au ya pili. Don't come.